So niliwaambia nina dreams, wakaniambia keep sleeping. Nikuelezea vile nilikuwa chini kihela, wakaniambia son, enduka koroge kokoto juu mwanaume ni jasho. But me, in my dreams nilichukua hiyo kama wake up call, nikakubali kuwa mtu wa mjengo, atakai knew what my plot was, cause nilijua success. Success ni tiny achievements zinazo please big hearts. Kakuenda kwa mwalimu kumuliza swali ya kukosoe, then kurely on Google for answers. Kuona dead end kama hint to a new pathway, then kufikiria kama mwisho wa mawazo. For ni mzembe ndo sema jembe ni mzito, lakini hard worker ufurahia harufu ya jasho yake. So we niambie, niambie ni changamoto zipi zitafanya mama mboga kutosukuma wiki. Na ni stage ngapi makanga just mama ndo pick up abiria wote waelekea safari pamoja. Ni watu ngapi wanatafuta kazi kwa bakery ndo kwao wawe ma breadwinners. So keep pushing. Kwa ni mwanamke na 9 months later wana bring joy to the world, keep pushing. Fonduru kwa maternity ni necessary noise, kelele kwa meditation room the nuisance, keep pushing. Hujui ni wangapi walichoka kwa karibu kufika. Na hujui ni wangapi wako koka hata kama Yesu aliita akaitika. Nimeona milima zimejengwa out of an anthill. Kwa hivyo sikose kusonga just because I'm a Christian uncle. Magari zinapopita faster kwa barabara chia wanyama zebra crossing we fly over. For ni rahisi kuchoose shortcut ufike fast than kuchoose the long way na utembe fast. You see, watu watafurahia mafanikio yako, lakini watataka kujua how ulifika hapo. So this point ni wale watu think big, akili zao zimejaa stretch marks. Wale walikata from the same trees so natambua their roots. Wale kaa sisi, leo tukikosa tujidharau, juvino kuna mwingine amepata. Cause sisi ni birds of a feather, time ya raha na shida we flock together. Utatupata tuko kwa Masai, Mara, Serengeti, juu tuna believe penye nia, pana Tanzania. You see, we believe in the impossible. That's why nilimeza dictionary ndo the only time wakinitafuta maneno when something to look up in me. Cause sisi ni slaves on the road to freedom. Paulo na Sila si uomba, mlango za kamiti zinafunguka. Nimesema sisi ni slaves on the road to freedom. Paulo na Sila si uomba, mlango za kamiti zinafunguka. So you see, I'm not a drug addict, but I'm a rasta man who takes weed. Ndo shamba yako iwe clean. Yes. Poeta. Kaboom.